Presumably, I'm to come on a kegaka. Sasa wakati aliambua pale mbapo aliko, alikuja kapata ni wakati mamanzi wanaitwa wakacheze mziki, wakachezea Prince Kazimu mziki. Kwa hivyo na yeye akavaa kama dem. Unaona? Ernest akavaa kama dem. Wakati ndio huyu. Unaona? Wakati mamanzi wanaenda kuchezea haba si Prince Kazimu mziki, na yeye akachanganyika na wao. Wewe. Hey. Kwa kuona nguvu ya ororo. Hey guy, tari kwa inera munena. Aterere, hapa naye kuna mtu. Kuna mtu kama kiatu hapa. Alright. Wekete huu hapa pasi brasha kapare mziki ukabamba. Sasa yeye hajui style ya kupereka na mziki. Kwa hivyo sasa, venye tu basi brasha kapare. Wewe. Prince Kazimu ameenjoy. Sasa anaweza kucheza mziki design yake tofauti. Haperekani na rhythm. Yeye ako kivyake. Prince Kazimu ndio cheka kaona kuna kadem kengine kageni bana. Kasupu sana tena zaidi. Oh. Ika kagani kega weni kageni. Nani Ernest? Huyu ni Ernest. Lakini Prince Kazimu amedhani sasa ati hapa kumekuja kadem kamoja kasupu tena kanguvu. Baka anacheza na yoyo. Wewe. Kwanza wakiona ile design ya yoyo, wanaenjoy. Atiriri. Kababu kaka roo kile liwe, kaka ni guada kuigu, olia karasha mawe. Hai. Ewe, munene, kila kia theo giada kuku negi yaku. Wada kuigu wa msuli le, deo kuigu wa. Wewe, wewe, wewe. Hapa basi mziki naendera star moja tena poa. Cheki manino. Mziki, ya endera design moja tena poa zaidi. Mwah. Na ya Prince Kazimu ameona kari ya niko gweda. Haya. Uka, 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 uka. Unataka mimi nikuje? Sidiyo. Wewe kuja. Gai, unataka mimi nikuje hapa? Sidiyo. Wewe ni supu gai gai. Mimi yani mimi supu nikuje hapa. Unaitwa nani? Haya, kula matunda. Sasa ile design hiyo jamaa alikula ndio alistuka. Nataka kule tuwili tutatu. Mimi nakulaga mingi. Akapatiana mizizi. Haya. Yes, utakula ingine. Sidiyo, akapewa chelo changoko. Upatiwa chelo changoko. Ikatoka ikuwa mfupa, cheki maneno. Ikatoka ikuwa mfupa sasa. Tokelea muno. Utakula kitu ingine. Nataka watameroni. Erete watameroni haraka. Sasa watameroni ilipita hapa, ikatoka ikuwa maganda, cheki. Dio iyo. Yo. Dizi dono wa huwa we. Sasa anataka aguze mari. Cheki maneno. Wacha niguze. Manza shagandua, gundua huyu ni nani? Acha niguze. Awasi guze. Wacha niguze. Awasi guze mani yangu. Wacha niguze kidogo tu. Kidogo tu. Kaanza kuguza. Kwanza kuguza makangari, aliwekerewa dondi. Cheki. Inda. Aki, mi natadaa kukwanga mtu tukipendana. Nwedo, nwedo, nwedo. Wacha Prince amkiss. Waaa, ikareno huo, ikai waigoro. Sasa na,
manza alichora plan. Fasta fasta akafungulia masneki. Kufungulia masneki. Watu wote ni kuepa. Watu wakiepa. Hapo basi bila shaka pale na sasa jamaa wetu Ernest ni kuchukua manzi wake fasta fasta na kuumeoria. Shtai ni gani? Cheki maneno. Chukua manzi. Speed speed Ernest. Peter TB na kuumeoria shasha. Masoja wanaitwa lakini Ernest na manzi wametoka kutoka kinyaunyao. Wametoka kinyaunyao. Cheki maneno. Wa wa. Sasa wakati walihepa naye Chavo ndio huyo. Chavo alikuja kuuliza sifu. Ako wapi Ernest? Adhiri na kwa da kundi na mudu. Ameenda kwa ke Prince Kazim. Kamweka kando. Sasa Chavo alijua mara moja kuwa Ernest ako kwa ke Prince Kazim. Akajua Prince Kazim anataka kumgeuka. Sasa ni speed speed kuelekea kwa ke Prince Kazim. Cheki maneno. Kuroka ndo waliwo liwo muthi. Umwone kuhura uliongi kundira mudu. Ana warifika ara zenye weize basi. Manza kaona kweli kama kuna mtu wa haja hapa basi ni Ernest. Kila wakati akiwa kwa taabu Ernest anamsaidia. Akipata kwa taabu nyingine Ernest ndio huyo ameshamsaidia. Punda si punda kwa pita jamaa akaamua kuomba lift. Sasa jamaa kadhani ni mademu wawili. Bobo igiri. Isirigie rera we. Akadhani ameangukia tu demu wawili. Akajua bash. Leo ni kukulia watu wawili. Pana, mina wapereka kwagu. Adiwe, kele wa dondi. He, nuraku wa nidiye. Sini kama hini waligoga yura friends. Sasa, Ernest na bebe jamaa amweke kwa boot. Faster, faster. Amweke kwa boot. Na mchunge, manake mnafuatu. Mchunge na mchunge zaidi. Salala. Kamweka kwa boot. Kapra ujamariza, ndiyo hizi dinga za magaidi. Dinga za majangiri zina kuengrea. Ai, chunga, dinga za majangili. Salala, majangili wake hama si Prince Kazim. Majangili wake Prince Kazim wamekuwa kiwafuata. Salala. Ernest chunga. Ernest ni porichiki ya kona hapa, kuna mayai. Inda, akavakale kakofia kake menye mezo ya kukavaa. Kisha, akona hapa kuna mayai ya ostrich. Kuna mayai ya nyaga. Cheki manino. Kuna matumbe manyaga. Mayai ya ostrich, akajua sasa tatumia kama silaha. Cheki. Inda. Wa. Moko inamia. Mutapenda. Wa. Sasa ni kutumia yale mayai hapa basi brashaka pale kuwavamia. Kutumia. Kwaza kama kutuwa ida sodoria. Cheki. Ina sodoria yake manake alikuwa amevaa sodoria ya mama moja biggest. Akaichukua, anaitumia design ya kegodha. Cheki. Anaitumia design ya feya. Cheki maneno. Anaitumia design ya feya. Cheki. Ina sodoria sasa ati ni feya. Cheki. Majangili. Shalala. Na mayai ni ziko nyingi ya raizi. Hawa ndi warimu inamishia kidogo. Kai kadogo. Oi. Haka ni kanyoni. Akaribu kio ya manze. Wewe acha ujinga na kile na wewe. Na majangili wameanza kushambulia kutumia marasasi. Sodoria, sodoria, ati ni fea sasa. Inda. Salala. Ai, tuikuwa, tuikuwa. Manze ndiye anaenjoy. 1, 2, 3. Kwa shambulia. Lala. Manze naye badala angalie pale anaenda. Kaanza kuangalia nyuma. Pata moja moja. Sodoria. Sodoria. Sasa tinifea. Inda. Salala. Weka zingine bado. Sodoria, sodoria. Inda. Inda. Salala. Dinga rikarusu control magaidi. Nika ingia mstuni. Shalala, likapiga motito, likarepuka, piga msitu diseni kama hiyo, kurepuka. Wow, Ernest, akatamburuka. Ne, Chavo, alikuingiria kwa Paris, kwa ikuru yake Prince Kazim sasha. Mbona Prince Kazim anataka kunisariti? Where is Prince Kazim? Prince Kazim. He's tending to some personal business, son.
kuna watu fulani anapea mateso ya kuwaua. Sitaki kujua. Akaambiwa hapa si hawezi ingia sahi, akadai naingia na fujo. Hata hivyo, Jamari dai lazima yeye aingie. Mwanzo wa bonge na Prince Kazim amuulizane kwa nini anajaribu kumdabo cross. Kumbe naye Prince Kazim, wale wanakuwa in charge of security, ameamua kuwadedisha. Na decide unadedisha kwa arahizi, unazikwa stare kama hii, kisha Dorothy anaitwa. Tutakuja kuona Dorothy ni nani. Dorothy akiitwa, anakuja na kukanyanga. Darling Dorothy, there she is. Huyu ndiye Dorothy. Huyu ndiye Dorothy. Anakuja anakukanyanga. Unakufa. Akakanyangwa kumalizwa. Iyo Rhino ndiye anaitaga my dear Dorothy. Sasa Chavo alimuuliza, why are you trying to double cross me? Mbona unajaribu abasi kuni double cross? Ulipatia kazi, kisha wakati umesikia Eye of the Gold zimechomoka kule upande wa wale watu ambao wanagopewa sana, unataka kuzichukua kuchomoka kwangu. You are praying with fire, Prince Kazim. Lakini Prince Kazim alimwambia, I gave you a contract. Nilikupatia contract ya kuleta the Eyes of the Gory. Na usipoileta faster, hata wewe nitakupatia. Dire consequences. Nitakupatia na kwa Dorothy. It's become personal. Now where are they? Alimwambia okay, yep. Wacha kuniguza. Nenda kwa tafute upande wa the forbidden land. The border. The forbidden border. Yeah, the forbidden border. Akina Ernest walionekana kuro upande wa forbidden border. Alright. Warifikara zenye wizi unasikia sasa wamekuingiri upande wa forbidden border. Hapa hakuna mtu anachomokaga anarudi akiwa uhai. Kwa hivyo wachunge zaidi. They are in the forbidden border. Wako pahali ambapo niko dead zaidi. Okay, hapa lazima tutembee. Gari meisha gasoline, gari meisha mafuta. Manza lipatiwa kavuja. Yule mwenye lile gari walimnyang'anya kavuja. My dear, kuna kitu moja nimekuwa nikitaka kuambia. Hey Jira, kuna kitu moja nakuharibikia sana my dear. Hizi macho zako, ikugane kisi dirata muruo. Zile vitu zake ameweka kwa macho akae kama manzi, zikangolewa. Ernest, tabu ilitumago wako wake. Kama kuna pari kutumago tabu ni kwake basi Ernest. Naye manzi lipatua tufuja, badala zivae ndizo zimemvaa. Na unasikia wanaingia kwa the forbidden land. Na huku ndiko ile Eye of the Gory iliibiwa. Kwenye ambako wanaendelea kuchongerana kuingia upande wa ndani, ndiko the Eyes of the Gory ziliweza kuibiwa. Kwa hivyo wachunga na wajue zaidi. Pahali ambapo na wariko ni pahali na ambapo baishi na kudedri. Kwenye na ambako wariko ni pahali kudedri tena kudedri zaidi. Kwa hivyo itabidi wachunge, wachunga na wachunge zaidi. Itabidi wachunga round hii, itabidi wachunge this time, wachunga na wachunge zaidi. Alao, ashalala, makusha. Hapa basi bila shaka pale waliendelea kutambata mbasa sasa design kama hiyo shasha. Hawa na wao wakaendelea kufuata. Ukumunika kwanza kuramika, akambu hata ya kicheza, atapewa Dorothy. The girl was chewing on the decaying bodies. What are you laughing at? You should be visiting Dorothy. You should be visiting Dorothy. Unafaa hata wewe uende ukanyagwe mutwe. Aisoro. Chavo anamtaka Ernest ili ampatie the Eyes of the Gory. Ndugu yake na kiole ni kige komedie. Amka. Ernest amelala ati amechoka. Amka Ernest. Ndimahoya ini. Ewa bila kule igoro na kioba goko dhene ona madhina manatu inamo. Mago dikodo tayo bramenya kuratora adiye. Anaenda pahali ya juu, anaenda wapi? Ernest. Wacha sasa hapa basi wafike to the forbidden land. Huku basi napata nyati medidi stara kama hii mesosiwa na fisi. The forbidden land ni pahali pa dedri zaidi. Watu wa hichi kijiji wanaombaga Mungu ambaye anajulikana kama vile Gory. Na Gory
Gori ndiye aliweza kunyang'anywa macho. Kwa hivyo sasa hapa basi kumeharibika zaidi. Kwa kile kijiji taratoro zenyewe hizi ni kunoma zaidi. Mwanzo Mungu wa kijiji aliweza kuibua macho yake. Macho ya Mungu wa hawa wana kijiji yaliibiwa, ndio yanaitwa the eyes of the Gori. Na the eyes of the Gori ndio Ernest alitumia kutengeneza yoyo. Yoyo ni kana kabidhi anaendelea kucheza nako. Sasa kufika hapa alidanganya manzi ati yako na chura kwa mgongo. Cheki. Don't you understand wildlife? There's nothing to be afraid of. What's that big crawling thing? Ai, we na kiura ngongo. Go! Akana igwa ni maheni. Salala. Chavo na yeye ni wakati nafika to the forbidden land. Wakati manzi arifika hapa alipata kumbe basi pametenganishwa na mto. Ukuna yana istanuliza kamanzi, kwani sasa utawai nifanyia mambo mazuri siku gani? Huh? Why can't we do it now? Haa, kamuti tuini. Manzi akamwambia ninakupenda sana lakini hapa hatuwezi. Wii achuru utagikika. Bena ni huwa wira, dhuda ni mugi yano, kabane kiro kirade hane yodha isi. Jokopaye waki kweli. Alright. Stamp. Wadundra kuchapa roundi, na mchunge muko to the forbidden land. When I get back, if I get... Muko to the forbidden land mchunge. Change. I mean, this experience has really opened up my heart. Nili yada kuri ya mudu liu, nini? Kwani mambo tutafanya, ibu nipige kiss. Oh my dear. Hatuwezi endelea. Tunaweza. Tuendelee sai. Simaanishi hivyo, tuendelee sai. Sina kuambia safari. Ati safari? Hapa ni mto bana. Nideenda kuri ya mtu. Unaniambia mambo ya mto. Sasa, Ernest amejam. Ukwatimaye basi Ernest areto mpaka pahari kama hapa. Ernest, areto ara zenyewe hizi. Hapa kuna mto. Lakini manzari chola pran. Manzari chola pran. Akaona sasa, chenye ambacho kinaweza wasaidia basi kuvuka mto ni ile hapa basi bresha kapale, kitu kama vile baroon. Na hii troza ya manzi imetengenezwa na material ya baroon. Andokaye kuwa na kurutathuru lede ya. Tono nyite kia gutengerere. Jukaye kia odo ado matora mayukaga. Manza katoa waruwaro. Woko nago shumiki ya romene, woko shumiki ya romene. Lakini manzi nataka kutumia, watumia troza yake iko kama baroon, ili wakipuliza ikae kama baruni, waitumie kuvuka mto. Oi, puliza. Kei. Puliza. Huha. Huhing, huhing. Wakati ambapo wanaendelea kupuliza, Chavo na yeye bado wanaendelea kukuingiria. Chavo. Manza pia kaendelea kuweka pumzi yake. Lakini bado haijafika mwisho. Manza kamwambia this our honor way out of here. Sasa cheki kitendo ambacho Ernest alifanya. Cheki ujukopai. Akamwambia hapa tutakuliwa na the vampire fish. Manza kamwambia vampire fish azikuwagi Afrika, zinakuwaga Australia. It's an entire herd of buffalo to skeletons in a matter of moments. Renee. Vampire fish, ernest, are not African. They are Australian. Ernest. Yeah. Vampire fish, they are Australian, not African. Kwana kuchukua, kadungisha mui huwa ikapasuka. Ni uli mui? Kono wogi katia, itayu kiedaga. Kuedaga. Sasa maskini bidhatu amba wangeza kutumia kuvuka mto, ameipasua. Oye. Wakati empapo yule Buzz alikuja kuona pahari wamefika ni the forbidden land, alimwambia Chavo hapa sipiti. Aliambia Chavo hapa mimi sipiti. Sasa na Aruni, hapa basi brasha kapala wakua na jamaa wetu, awana la kufanya. They are in a desert of calamity. Mbele yao wa Africans, they are skinny, but they will do for rank. Ina maana, hawa ni wala watu. Nigedho,
wanataka kuwa sosi. Aneko malaria. Halo dogo. Eh dogo si yako walibebwa unyoya unyoya. Watu ambao wanakaaga hapa hisi ilio liraji. Hawa watu wana niwala watu manzi. Niwala watu. Wamepata ranchi sasa raizi. Na hawa ndio ambao Mungu wao alinyang'anya wa macho. Kutoka siku hiyo hapa kumeharibika zaidi. Cheke maneno. Hapa sasa ni kusosiwa. Rune, wakiwa na jamaa wetu, watu wanasherekea basi wamepata msosi. Makusha. Rune na Ernest, kitoyo kikaanza kutengenezwa. Cheki. Naye Morila dia huyu. Siletelei. Ama. Yata ngiringo. Gaya ngiringo sida yore. Hawa ndiyo msosi. Kaide kwa tuwe toa ngiringo. Ate tuwe nyama. Ati sisi ni nyake. Ama tarapi ikasemekana wapikwa msosi. Kitoyo kimetayarishwa kune kwa kila kitu. Oye we ha turuge irwa dhufumu we gai gwe sina ni kukaribisha ageni. Ageni ni makaribisha kwa goko. Wanataka kutukaribisha tukua wageni wa heshima. Si dai si angigi. Na no na no na. Si dai pi. Engiringo si dai. Si dai pi. Ama. Si dai ngiringo. Si dai pi. Ngiringo ngiringo. Ngato digi ma. Owe na dungani pogi inya. Nyaingole. Nguwane tuwa tuwa nyaingole. Ni wadho kole mwe. Wakambu wavue vitu zote ambazo wakonazo kwa mfuko. Sasa ni walistuka kuona zile vitu zote ambazo jamaa wetu wakonazo kwa mfuko. Ernest. Akaanza kutoa vitu. Bangiri, brush, mtego ya panya, kuku ya plastic. Wala la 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 la. Hizo zote ziko kwa mfuko. Mbaka saa. Ayayaya. Dori. Kisha basi ile yoyo. Kwenda kuitupa, akachezesha kidogo. Oyoyo. Haya. Kai. Wow. Wanastuka wajayo na kitu kama hiyo. Sasa manzi akaambua fanya hivi, jua watu ni mafara, wacha tuwa enjoy. We nawe anza kucheza kamziki kiria. Wadede wandende, wadede wandende, wadede wandende. Ili kuwaenjoy hawa maafricans, waone kama watakosa kuwachinja. Kanyodoi. Yata moda enodo ngani bogi yao nginyodoi. Wanaulizana ni nini? Lakini ile yoyo ndiye iliweza kuwafurahisha zaidi. Semekana hawa watu huenda ni maraika wa Mungu wao, kwa hivi wakaribishwa vizuri, wasiuawe. Kulingana venye umecheza yoyo, unakaa ni maraika. Naye baza alimwambia chavo hapa sipiti. This is the forbidden land. Hakuna mtu ashaingia kashamoka akiwa uhai. Hapa siingi. I'm not a coward. Since the forbidden land is forbidden. Those that have entered this land have never come back. I should have dumped you both when you lost them the first time. Now get out of my sight. Kura kabisa. Awa. Akaamua kuingia peke yake. Nunasikia hapa teritori zenye wizi zinajulikana kama vile Singantutu. Singantutu. Ama ukipenda Olentutu. Singantutu Olentutu. Ara zenye wizi. Queen. Sasa ono walikaribishwa vizuri. Ernest akachora. Akaambia Mulira fanya hivi. Si utuunganisha tuwe bibi na bwana. Todo sisi ni watu. Erwa sasa wamepewa kila kitu ambacho wanataka. Are you a kind of a priest or something? Si utuunganishe tuwe bibi na bwana. A priest or something like that? Yebu. Akamwambia yebu. High priest. How about you marry me and the little lady here? Yeah, marry me. What? Tuunganishe. We, nimeshoro yako ura. Na sayo ni plani jo najua kwa hii kijiji. Mukioana, lazima wanawake wazunguke mudhani ororo wakiona. Sasa hiyo ni plan. Hiyo ni plan yake haba si bresha pale Ernest kulia mundu. Okay, oko gadhabio. Kwa tu kani ureko hiki. Lakini right on time. Ikasemekana jamaa lazima atairishwe.
Lazima atairishwe. Na mwaka wote muo. Guy. No mwaka wote muo. Lazima utairishwe alafu ukulie mundu. Guy. Nini sitakagi? Hapana, huko tutakagi EP. Lazima utairishwe. Oh, yeah. Papo hapo chavo akakuingiria. Chavo akadanganya hawa wa Africans. Chavo akadanganya hawa wana Africans. Kuwa eti huyu ndiye riba the eye of the gori. The eye of the gori. Chavo akawambia ndio. One man he flew. Mtu moja mwenye alienda na ndege ni huyo. Na yule mwingine mliua ndiye huyu. Mwenye mliua mkaweka hapo. Skeleton yake inakuaga hapo. Mwenye alienda na ndege ni huyo. Uyo ndi aliba the eye of the gory. I call for the battle. Nika semekana sasa razima wapigane a battle to the death. Mwenye atashinda ni kuoneshana yeye ndiye hakuiba. Mwenye ambaye atashindwa ndiye mwizi na razima auawe. Chavo akavalia kisujao. Mwanzo sasa lazima waweze kupigana to the death. Ernest na Chavo lazima waweze kupigana to the death. Aka. Na kila mtu akaambiwa achague masilaha yenye anapenda. Sasa Chavo akona meza ya masilaha zenye anapenda. Na vyenye ambavyo Ernest anakaa bila kushinda, ndivyo manzi anakaribia kuteketea. Mwanzo manzi amewekwa kwa chamba ya moto. Amewekwa kwa kichimba cha moto. Amekuja ameihuri Ernest. Ernest ameihuri zaidi. Bash. Sasa cheki Chavo ana masiraha kibao. Chavo ana masiraha kibao. Cheki maneno. Chavo ana masiraha kibao. Hizo zote ni zake Chavo. Cheki. Wa, wa, wa. Mapanga, makasi, shoka, tofoi, either no vitu kama hizo. Haya naye Ernest atoe masiraha zake sasa. Ernest atoe masiraha zake. Woyo. Woyo. Fanya haraka bana. Wadu kama ke. Jukete hadi na doto na siyo de. Nimekuja na masiraha yote. Huyu mtu tunaua. Masiraha yangu imejaa hapa. Hizo ndizo siraha zake. Dolly. At least I have time. Sa ati nizo masiraha. Nelewa vinyi ambavyo hapa basi presha kapare anakaa bila kushinda, ndivyo manzi anaendelea kuingia kwa moto. Ataketee amalizwe. Vita ianze sasa. Vita ianze. Muda ama wakati unahesabiwa na nini? Na mchanga. Come on, utauawa bana. Ora geu, ikukuonia mapurani. Haro ni jemano. Ernest versus Chavo. Ikuwa picture to Ernest goes to Africa. Hapa basi ni kwenye kipindi cha Rala Salama. Chukua star, kwenda kutungua, alichukua meza. Niangalia, amejaribu. Miss me, la. Shoka. Tutaona sasa ni kimiss. Wow. Makosa. Chunga kukatwa. Huh? Miss me. La. Nipatie the eyes of the gory ama nikukate mara mbili. Manzi ndio anastuka. Kakicho kamebakia hapo. What? Miss me. Kwenda kukata, Ernest alizunguka kakuja nyuma yake. Masikio inda. Ujinga anakuja na doli, atizana ni kugonga mtu. Patwa miwa ingine. Tigana. Miwa ya kichwa bana. Hule, modo no. Nani ameshinda? Ernest, ndiye mudeduri kabisa. Chavo akaamuka. Chunga kukatwa. Miwe ikakatwa tena. Na tena. Chunga kukatwa ya.
miss. Ndiyo huyu sasa aliamua kumkata mgongo. So hadi kakwama kwa mawe. Chunga kukatwa. Ernest. Ernest chunga. Shalala. Kalibu kudungwa bana. You are stuck. You're stuck. So hadi mekwama. Patwa dondi. Patwa ingine. Shalala. Welele ya ye. I'm good. Ernest chini. Onoshi ole momo. Agent 32. Give me the eyes of the gory agent 32. Wow. Hakuna pali pa kupotea. No way out, man. Hamna namna unaweza ukahepa. Hakuna namna unaweza ukahepa. Atafanya nini maskini wa Mungu? Atatenda nini? Aliamua kutumia yoyo. Manza kamwambia use yoyo. I don't have anything that belongs to you. Naelewa yoyo ni dhahabu, na dhahabu ni chuma. And now for the famous. And then now. Washalala! Naelewa hii ni dhahabu, na dhahabu ni chuma. It's a kind of metal. Aligongo ambiri chavo. Kuisha maneno. How an hour corner the eyes of the gory. Ernest akadhani ati wanakuja kumshangilia. Anadhani wanakuja kumshangilia lakini wao wanakuja kuchukua the eyes of the gory. Yaani macho ya Mungu wao. Ni hoyo kai mojo Ndiye mimi huyu mshidi. Joyai na Igoro alipitwa na yeye. Wazo hawana haja na yeye. Wameona the eyes of the gory. Macho ya Mungu wao wameiona. Aish. Sasa hawa wana shughuli zingine kama basi ile macho ya Mungu wao. Mwanzo kumekuwa kwa hiki kijiji kuna njaa, kumekosa mvua, basi mambo yameharibika kwa maana haba si presha kapale hawana nguvu za yule Mungu wao. Bele Mungu wa rinyanganyo wa macho. Sasa wa kijiji wa rifuraya basi ni kukimbiria mara moja kurudisha hapa basi nini? Kurudisha macho kwa Mungu wao. Nae manzi anaenda kuchomeka. Na hana muokozi. Manzi wetu anaenda kuchomeka maskini wa Mungu na hana muokozi. Sasa Ernest, anambona manzi fanya speed msia. Mutu wagu dago dhaitha. Kavago yage kireage yodhe okwenda. Sitawai kuacha my dear. Chenyo taitisha nitakupa my dear. Oi sweetie ni oko etu. Okoa maisha yangu my dear. Kuja nisaidia oi. Kuja nisaidia my dear. My sweetie nisaidia. Akaweka. Sasa wakati aliweka, alishika jiko na mkono. Ernest, alishika jiko na mkono. Hukumanza memwambia hata imuacha. Na juu nataka kuoneshana ati yeye ni champion, yeye ni starling. Wakati alishika moto, alijifanya hajachomeka. Chaki. Ni demuru muno. Demuru muno ni. Ona diguwa waluo, sisikia uchungu mimi. Na amechomeka mkono. Akiangaliwa na manzi, mimi ni mnoma. Epwe, nimechomeka. Hawa nao basi wakaweka macho kwa kile kimungu chao sasa. Cheki. Macho ikaweka kwa kile kimungu chao disini moja tena maradadi. Huku wanashangiria. Wameka macho kwa Mungu wao. Alo. Oh, shalala. Wakasherekea zaidi manake basi hakuna mtu anaweza sasa jaribu kuja kuiba tena. Naye Ernest. Back in the United States of America. Ida hasa sati ati ni sexy kiss alikuja. Na umeona venye ambavyo amengangana kusaidia huyu manzi. Manzi kama idea hata imwacha. Manzi kama basi mama atakuwa mazuri. Huko basi alikuja kumwambia I have come to take you for a date. Na nikakuletea yai. An egg of an ostrich. Ni zawadi kutoka kwa Ernest. Ili kukuonesha my idea ni gwedete. Ninakupenda sana. Uniona venye nilikupeleka Afrika. Uniona venye tulifanya mambo makubwa makubwa. Uliniahidi mimi ni wako na utawai niacha. Ukaniahidi taishi pamoja. Basi kamwambia unajua nimechunguza nikaona. Wewe hakuwagi venye watu wanafikiriaga. Nimeona wewe ni jamaa wa maana sana. Unaweza nipeleka Afrika na unirudishe. Nilikuwa natamani kuwa na mtu wa maana. Mtu wa maana. Lakini sasa nimechunguza nikaona. Nikuwa na mtu wa maana kama wewe
itakuwa ni taabu. Jutakuwa tunashida tukipeleka kwa Afrika. Etu kwa wanga tuko onanya mo. Ernest, tafadhali. Mimi na ya tuwezi pendana. Kwa sababu utaenda uibe kitu ingine. Hata hii yai sijui umetoa wapi. Utaiba na ukiiba, tena tutaanza kushikwa hovyo hovyo. Yani unaweza niambia hivyo my dear. Na venye nilikuwa na kupenda. Maza kamwambia mimi na hatuwezani. Jue ni wawana ni mtu wa kuiba vitu, unafanya tuchide tukikibizwa. Hata baada ya venye nilikuokoa, umesema utaki maneno yangu. Ni sawa sawa tu. Okay. Asanti ya punda ni mateke. Asanti ya reni ni kunikataa. Wacha nichukua hii kofia yangu nivae. Nimekasirika sana. Enyewe amekataliwa na amekataliwa na amekataliwa kabisa. Kumbe manze naye alichukua hapa basi bila shaka pale ila yai ya ostrich akaweka kwa kofia. Na amemkataa jamaa wetu. Ili kumuonesha mtaki akaweka yai kwa kofia. Ernest kwenda kuvaa. Kapasukiwa na mayai. Kapasukiwa na mayai basi na Peter Rito. Ernest goes to Africa. Mwisho, mwisho. Akiubishiri wa kuma studio ranking amigo.